Mbao TV ni tuwa tonye lai ngina mundu DJ Adrian Kavita Mulio Mwene mulio We are Natoka na mungi ni zaakwa yeah. Zinatoka ni nyasa tani So kai, na kilipa Yes, kilipa mwa Kilipa Ima Mwavi kanyamana tatani ya boke hivi altu Aiwe, onawa mbona uona yuta weza uke liya kwa kwa hivi I know about same better na hii. Eh? Eba. Kila mwote na hivi. Kila mwote na hivi hapana. Tuo kwa atu. Apo kile mwene hivi? Mwati ndata. Ni asinye nati nda nesa. Ni subi tuwe ni Yesu. Na niwa wane ngevinya na ando ngoesia. Na ambete bando ni bano. Nikethe ya ni unamanyeka nani tuko kakwithi ya mwena aku. Na ngaini mwekeku. Ni wando ngoesia na nina abika. Fatwe na kasolo na kapita. Na ninotanu mwingi muno. Nikethe ya. Niko ati hii ni osho ya kwa ya mbe kama ni kana niyo Nungu mwote nyo wako ambe Kuonga mabano ni kana ni nini Na meta wa mashambi kana enendi Endwa maangomba Endwa LOL Asia isia maangomba Ukudi notanu mwingi muno Nikethia nikwa Yane uwe na adho kwa nesa Usobe tetandia ma Na kuruwa usobe Yesu ya kibila ni baiba andu batho kwa na Yeah Nema imetosha Kilipa Imwa Wai ya bangwa? Ai ni oba Kenya. Ni oba Kenya. Ama kule nyai. Kilipa indie kumelawa kulia satani mwakulio hii. Satani indie kwa baida satani wanaungata na mukana ni zebiyo. Ii nanale ama unduma satani. Kwa wateka una satani takasolo na mutizio mawewe hui. Kasolo yuli Nicholas Gio. Yuli Nicholas Gio. Yuli Nicholas Gio. Yuli Nicholas Gio. Yuli Nicholas Gio kwa yu. Natopua. Kisutu zizi nzebeni. Aie nye na ukitana satani. Na niasia weni wakaniswe. No, na wewe mwisho. No, kule wewe wanzi sio ndo unanionete ongai. No, haima no kwa tu hindi ngangura. No, ndo ina ile kwidi ya nindo. No, haina we. Ana ndipo yajuni. No, ndo nindo. Nindo yuyu. Okaje kwa kai. Ani meko manga. Ndipo ina ngina uchu. Agree beta ngoto ngabano ngabele bu ndo ndi. O dada. Kwa kwa mbe yo viuba. Kwa ndo kuziza na ile. Asia eka hadi ya meko manga. Ngai eka. Tambua meko make. Yes. Kuna glory. Ni glory. Na ndio sasa ni one ya Elizabeth Clipper. Ala wewe si wa glory hii yetu. Satani hongo la yake. Eh. Hongo la yake. Hongo la yake. Tuko kidogo tu mara kana ni wewe ndio ndio kana mazao wa bindu kia maybe. No is already tu na kuna tu na tu wewe ni yuki. Ni ukoni wa Satani. Hongo la yake. Hongo la siyake na totani tebadei Hongo la siyake Hongo la siyake Hongo la siyachao na nyoyune mutangie Na no wizi ndisa uko dhaitha Uka inundu wa maku ikondu Inundu Nina la mwigwanga Ine maandiasi Wajosu mumuka nebine la ye Kama mumuka kwa jamuka yama timu Kana nigu ya mundu mwini ni lazima Kwa ya mwonyo umejisi ni samuta mbozu Nigu Ya maike nuneza Ona kwa bayi choma. Kuba ati osuni wande na chano kabisa. Yani nye no chai nende te munopyo. Oh no da wala. Na mabango ngi wili. Ola ando manu nani je. Ni ana wani osuni na nomu. Dali kambi chano. Ni sabano wala ki kwa zaki. Eh? Clipa you sing so. Asante ni muvea muno ni muvea muvea. Nui si ngai ila wa mina kutumba hii. Ethia wete leto vikoba ndo na kiwambie kwithia na fruits kana benefits. Katika usumbi wake na kila weka. Ukwije tu ikani kana ngai yo nikendi ni witu. Tu ikani kana idie tuoneke. You know nende kwi nabe mundu tese kula 90 lakini no nini tema kewa ombadi. Nikethia no nginyaba lani nende kuwakilisha ngai. Imwa. Wow. Na bado ina YouTube channel kana ni chaidi ya satani. Gaini museo satani weno wende kukita. Nililikana channel cha kwa chambe. In fact it was so painful. Nondo channel cha kwa chambe chena subscribers mema inge muno. Na ndiye siku yeki wata. Wethe ana. Wethe ana na post mba ningona na atumiwa alert ngwe I'm not authorized to post anything. Ya bidi nivute channel cha kwa chambe. So ya bidi nambi yengi. Na ngaini museo no nende na Niko. Clipa watato sisa pala tuambile nye kasolo clipa kata yiko tukithini haba Mombasa. We. Na hithi subscribers tu yale satani datu vingis. Nawe subscribers ya kushuwa mdi. Yes. Ngo nige mando nina satani umwe hata. Ndo wachane wakiu. Satani kinu chambe nambo umwe ya hii. Ah, siya satani andresu nundu wako thawuka na chane. Okay.
Satani kende chambe nendo muya ndepe nya. Nungu etu ye bo. Satani mwono yu? Ndiyo kuya ye. Nduizi, Satani nduizao na Satani ena mbia okite. Yani yeka kwa sabeba wakia keke ya mundu. Edea Satani dozi ya ize TV. Nenda kutabi hati. Yu machane oneke u. Nini si oki ye. Na nende otaba niangai. Na nende kwete wadhi after wadhi. Na ndaba niya mono. Nikete angai niwe wambiti ya nandambi tatena mubango. Ena mubango museo. Ndugu ma Satani lani nzoke waini ya aja. We Satani museo. Apana nika akumueka nebaya. Ndi inisia kwa sionde. Nisi no one dress yo mundu waka za kwithi ya we. Baba ya nagendo cho make sense. Eka nathuke. So nika akumue. Nisi undo I biblia ya ite nekwasi. Onake Yesu. Kwa Satani nuka amoneta kidogo. No, akoma ni na Yesu. Ende so Yesu amwene kuandikito. Amwene kuandikito nda. Na u ngia mwenge get back. Tu na maisha maendea. Na mtembo Yesu lwali na Satani. Na Satani atola kesekei. Satani aligayo. Eke yake sile ngusude nabi. Eh na u adela. So ngai ni musio ni kethia ona twa komana na maundu maidi ata. Ngai nde nde ma kutunenge osindi ba ya mbere. Amen. Be wati ngwa na wi. Kilipa matuko asino vindi temo note ndoma na pe maundu project zinu when unaenda si maybe si yake wadi kana chao chao. Aha. Okay. Ni asi after kukilie winda yasa. Eh. Mwaka mubetu ni nokie na alekia mbadhi ile. Okay. Indi wethia undula nokie nokie ni tofauti. Mm-hmm. Nundu andu mambisi na ila sura ya tene. Oh, na andu yeah. Ingine nesa kurealize mayama nyakana ninye na inye mbadhi isu. Yeah. We wadhi nale kili last year wita wa ingoye nene. Mm-hmm. Na onge wita wa Yesu Simba. Mm-hmm. So ila na umisi mbadhi isu andu mama na Yesu Simba. Simba. Yesu ni Simba. Simba. Eh. Yeah. Wethia andu mama nyakana ninye. Yeah. Na nine kalangu sisi TikTok. Vaya. Andu mekule, meposti wadhi wako wawo ngula seki Satani. Ni obu, mekule klipa alienda wapi. Alienda wapi. Alienda wapi. Na ni oba. Oba. Nesa hivi ya, hey, kumbe andu nitita mwoma nyakana linyi. Nwisi nga hila weka lana nga inu kwiki ya surengi, aka udesia, aka unengi waka mwili kaseo, aka ubundi sengi nya kwiki ya kitanio kikama. Yu. So kithi ya yu, nga iwe, nenge obu wani okana. Andua, wenga ini wali ule maisha makwa. Na nga iya ali ule maisha makwa hithi andu maumanya. So ina bidi yu, nambie, nasia, nenda kupanga siye ndo nesa wise kithi ya. Mbadi si ukita kuka kuka. Wow. Na ini ingi wiki uthe li lendi lekile wadi uwepa. Nengeli tesi ya klipa. Yes. Kisa umwe Satani, yune hithi ya. Kwa hithi ya ni wajili ule na kuya. Na kukayole. DJ. Ngai ni mosea. Tupatie wimbo wa klipa. Itwatawadhi. Neema itoshe. Neema itoshe. A Kenya. Yes. Mwana kwa suki njena katolo Kenya wengamu nunguwa ina na kia ungenu. Neema. Unuwe Simba. Na kwa njena Simba. Sorry. Lioness. You are the lion. I'm the lion and lioness. Kwisha. Mleo. Tingai. Tingai. Akatolo wima na yu. Mwana next. Bara kaso Tanzania na yamegu mama metoke inyo. No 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 boss yoge rengi. Ibo novyo. Akenda na Rayvanny. Nili kwa Tanzania ma on 23rd. Okay ine nao. Na Rayvanny. Weka amu wapi huyu? Tene kwa leo. Baba kwa nda kawenda au kalika chona. Bada lodi babu alika chona. Okay. Kato longa nyemo byo. Eh. Eh. Najio seyo. Jamaa usino manisha nake baba kenda kana na connect na kaso loyo. Aka. Aye. Oo mendo kumatena. Anoint na mumanite kuma 2019. Mendo kumatena. Ni kuwa ndoko etoji kama mendo kumatena. Brother osu ni mwese kumatene. Na tia ni mwoni oyu. Ni uka Kenya. Okay. Na nga mwotele seo kuloko kuna uduma au kethi anona mwaga idi. Na ninge ibinda yanga iti yeseo. Ila nga iwa abangi ya kana tukaina nake. Ibinda niwe na abikiene kana nga iya netikilia. Peki ndu tuika nga iya tetikiliti. Na nundu siyadina mabinda si moko ni maa yeova. Ni uki tumi ukwana tunaini ya nake ibinda ji. Wow. Amen. Amen. Kaika sione mwoni na agenda. Uwazi yu mwini. Eh, kila kendo chonze. Ngai ya sama siu. Ngai ya sama. Noka ngai me. Oka kuyu. Oka yeto zi. Oka kukumilama. Eh, kipa. So, faro ni kwa nami kiene saka tika music. Na ngai ni ukunengi enema. Wina mwango, mi guwa kwa kolabo na Mukamba. Kana, midi kina wadhi waki Kamba. Yes, ni na wadhi uke ita in the next 2 weeks. Video. Video. Already. Naendelea kumalizia. Ukuitwa ngwende mbe. Yani nende Yesu mbe. Nende Yesu mbe. Ni mwende mbe. Yani mpende zaidi. Mwisi kikamba pe unduto onya kwa mbe. Mwende mbe ulikita mbuka ukubana. Ni kupende zaidi. Wadhi ukuitwa ngwende mbe. It's a kind of worship na ni kikamba.
Nako ya nini zioki, eh? Ende kwa zioki, ya mubi unwezi? Waze chao. Muno. Oh, nye mwe ene zioko. Weka masabu, weka masabu. Waze, ene nye tete ino video, tunda zoko. Last week. Neema hii? Initoshe. Initoshe. You next week bad, but one, nungi tole kecha kanyo. Ule chamuleo? Yes. Hai? Kuhuka kwa nusunga na ambapu wano jizi ugeze? Yupa une kuya pe mundo ukache tema. Wow. Kuidia kwa vyubito vyuba? Iye. Mwanza nengi tuvuge tem Baya di ape mundo kwe sodo ujiatavia. Uwe. Ni mtu ungele wa wadini. Wewe adu kwa kiloka li ukeke ya wadhi. Na hini kakendoni. Iye. Sa kwe vya kovyo vitu ovyuba. Amen. Kwe mbebo yu ingi. Kukwe wa mweta kukwe. Tutote ta mwako oyu. Yadi mwako oyu. Nendo mtu ungele ni yaba. Baake de mbeoni. Iye. Wezi ape mundo kwe saumi ambia. Iye. Okay, well, you talk. We the Casano are to Leabunga. I know, Yama. Eh? And I'm going to go to the Nature. Okay, now we didn't know me, Quitter. We have a lawyer. Kisha, you never put them on my lawyer. No, no, amazing. What did I say? Even no one at scandals. If you are any man, gospel. Okay, Kilamino scandal. What did you go on a scandal? Yeah, Kao. Ndite na wadi una dumao dumina zikando, nijoka mbuki mwane. Mwanji jodna. Agumwa? Ndi jodna. Kwa wana bandi, ya kwa mazumu kabanga. Nye, yuta akwa. Ndi jodna. Yindi ya sako kenga na mundo, ni ndo na kende na yo. Nye, ndi jodna kwanza yu. Ainazi, ya ni ndo na kasolo, na ndi na tukebo. Aye, satani kwa sako samana, isani isu. So, ni nda kwa ikalata akwa. Yani yu nenda ikalata akwa. Nye ndi chone na skando. Una kunyone sabi rosavi wadi wa mwini. Ne sabi yu, nikebi ya kiki. Nuna kiki we. Katika kindu chone mwika, ni nda kindu ni kiu kila mundu one nga iba. Kwa sako wakunye kiki na mwritama yore kana mwritama yore ina wadi. Mwritama kia mbangi ya. Pengi nele nge nujue kia kolabo na mwritisia. Yeah. Ile ngino mwiki yoko labo, niwe singi tuika wako diyo timone eti onzia. Na ukisa kuhithi ya maundwe maungala. Kayeye kukwa zinu wa ukethia. Nina akethia kama unwa kayeye. Zia ndinu wa live ndinu wa metambone sana. Hama shati mingi peta. Kasa mingi mwza mwako mendisi kipeto kwe. Niso mwede mwono. Ando yu mwza mazichi ya mwako kukwene meki yesgiza hake mekwa zia. Mwamu nye muzini museo. Peliza zimu ende kutoka kaya kisho yiko fiti katza sawa. Mwana mwako suya sawa mwanyi mwkeje mwono viyo na ende. Nzo maoje kita letete maso bine so nenga mashabiki mero kona simu makatune nge nime ngono yeka nime ngono kai ngata mintumina na clip ya movie kana to project ya kana next like zile zonda taisu na ile nenga namba ari kana ndima kona simu ndima mbona viondo kwa pia mambo subscribe channel yake ba YouTube good yes Elizabeth Clipper tu eh Elizabeth Clipper wow official to the boy twambe ise Facebook yeta Nita Elizabeth Clipper. Oh, utu? Oh, utu. Di maundu mengi. Nita iwe na gundu maundu. Ndiwa Clipper wa wabaya, di maundu mengi. Numi etepaa ya hii. Ukona kasolo nwa kwa etu kitu masi. Kwa nukujo nwa kukwa nukwa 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 nukwa. Mwenye wisi ingi nyanza kitu. Nzia etwe ketui. Nzia etwe ketui. Nzia etwe ketui. Nzia etwe ketui. Ketui east. Kwa unza ambani. But ii olmo. Uwa kwa mungi mungi. Nimrod bai? Eh. Mungu mara na benina. Twima mbai mwe. Nimrod mbai twima mbai mwe. Eh. Tingono. Ende ngai weti museo. Akwete benina mono. Baivi nani ise? Eka yuyu nwe sikela kindu yi. Ethi ate mangali hoya. Makuno kiu. Matsukumoki. Na yitu ya kiki chako. Na kia kono ethi awe wi wa kiki. Niko kona. Kimagigi. Kwa ta nona na makyo. Eh. Ende na akyo la wete nye. Ngaki kuna. Ona ndima nanu malo. Kato kate kota kota. Na aku ya yunye ni ta. Tuina kate kota tijera. Inye tito ona naki. Ona fili street ona naki. Ndo kiumu kita. Unundu ona ndi. Siki manisha hata. Kiendo kiwe. Ende ngai ni museo nunu ngai notu nengai osindi kila ibinda. Na haka tu nenge vinya na utonyi. Wako ngama na kuende ya. Kila ni iwe amu yonike ya. Pe mundu ukeka lila ngai. Onende yu si. Anduke iwe. Ngai yende ya kutu nenge vinya ogeza kuhithi ya tuwa koma. Ona agunu ene mundu osu ni si. Yuyu na aku ya eka na kiki. Eka na kiki wone wano. Kika. Tikenda kwa bro. Ini kalina Mombasa mwana. Ayo kwa bro. In fact. Katika andwala na tembea na mo katika sabali ino wambe Jones Mutiso tata nundu no wandwa ye studio in fact Jones yengonze omuno ya kutebya ndo after Jones niwona okye na koma na kasolo in fact nyi na thi Mombasa yambe nundu akasolo ona kati kona nyina ryo ambe yes na thi Mombasa yambe nundu akasolo na kila ndo nyakwasia asolo no ande thise nundu ile twabikie Mombasa ni waambie habeta wona ne peto wachane na nyumbe no wipa uwithia we safe
ukauma bau tukaituka kuna road show yes tukaituka kuna road show na yani ni wandeli seta mundu ethe ni crusade one ona kuna ndesi kia kuya kwa sekeli tukani kaitu eki kaine na mika manzi okindo nondo tinona so nyeta mundu ninone tose wa ndao na manzi wa kunenge no mbogome kwanza yo na kwanza ndi utai mutangi yo yo ai bonai mutangi ika ingiri ne koiti pati nene pa yes so ona even to prayer nini muno prayer nini muno nondo ni miaka tu eta ku ya 2013 aina ga ya 2013 yes ni miaka 10 na mwa miaka 10 na emwe 2013 Yes, so. So hivi nesu, nye kasolo na, na mapasa mengi, na manya Mombasa, na manya kuisila, walabe ya kasolo. Yeah. Apart from Mombasa, road show na kuna ketui, tuwa kuna na kasolo. Wow. Very true. Kasolo wakwisa kuka kui na ketole, tuwa ituwa kudnie, road show, nandika asi wakako dhina. Kunye tamundu. Kasolo ni uisiki ukisa kuhithi ya taela tu kuna road show. Tio isi no muenda hangi muka mika kundukute enenti waka. Uithi ya dhea kwa ni kumuki lilia simu wa mkuli. Ya inibu ya ni muendi ya road show hii. Mwitu wakwe va. Nukona sota mundu, nye ta mundu. Nini isi useo waka solo. Na ni waandedia. Ni waandu wa kundu kuingi. Aka nengele lia ataba ni ya nene. Na tuka thuko manamo. It has been. Yes. Pieni isio. Nye ndiku kita kumuende thesia. On top of that. Ibi ndeno tuinie back to sender. Bado nye kuneno uwo kuneno uwo back to senda weki ndo naiva kasolo aikiyo kundedia ta asisieti na niwe singi withi ya mundu weku ikanesa ata to sisi ya balamuma na kuithi ya muyabu dhania ndoa munene ya nae ndoa mwiko odhuku ukisa kuithi ya kila mundu utonya kuitha akuiva useo kwa chao kuoseo so nye ndonya kwa sia kasolo ni wonga mana kwa ni wonga mana ke na ona wa mwiku ya katika askando nye nini isi useo wake ta mundu ni wandedi Akitakwepa kalanya. Ya ni not DC. Moka saidi bi noka na kimbuta. Wa mbona kima nandu. Wa mbona kenzo sisi kwenye kengo noko. Yuka solo ata mukiitete. Ndeo ndo. Kasolo ata mwiki. Kasolo wenda nesa kwikana nake ndo ka. Ndio alikaja bala bandu. Aboga. Ndio lao dela. Sadi sana Elizabeth Clipper inde noya kana samo noki nitambe kutaja inde undu mfana mumeta bena kasolo ashambiki no mewe. Musiai siya kana shambiki ni mundu wa bata munondi ni wa maisha mamu sadika na muduma yeyote matevo tu hivo ninge makema ku subscribe tusiumi ya ba makema osisi ya ee wolcha wasila asadi meba wasiuma ba nyendi matambu ite muno na juo getumi wasi ya ini ma request mekata ma subscribe na muin support katika ambadi isu wasisi ya paundi pe nasikiza so kila kitu iko pale. Sure. E, muni support katika Facebook ni tawa Elizabeth Clipper, page yako ni Elizabeth Clipper, TikTok ni Clipper. Ya tu ase no Clipper. No Clipper. No Clipper kila bando bonde. Sure. E. Wow. Yes. Yes. Kana wazi simu ili nanga widi ya nituwa mazai. Kasa nika natu manonu tu manenga pinezio. Mwenendi, asia, tutu manenga mazinzio. Nenda kwa, nenda kwa mazinzio, tutu malete. Ya. Mwendo basama endi. Lakini kwa ata mwenendi, nuwa subscribe ya kana kaito Clipper. Mwendo E mutina atrezo karibu sana my brother. Asante. E. Dongele simu leo sana. Ni mu leo. Na Kilipa. Ikiva. Na kede ka. Na wewe Kilipa endele wa zamana. Amen. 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 Wewe wanewe endele bazambe wa mutizo ama wewe. Amen. Nandi yandi na. Wewe mwisho. Ya ile yandi na. Mhm. Oga nonge. Alao gombao. Ni wile taage ko mmenete kuoma. No akete ka. Na akete ka. Chana jaya kwanza subscribe yeyo. Asante sana. Oda simu ya kive tu subscribe pia. Thank you. Na hili jambo kena misibelensi. Ni utajiri mwono. Nene mwono. Ni ulaba manini tena akewa thuguwa wineka. Mamongi mwe uswa. Uswa. Uguwa ndindi yeti koli. Yeah. Ambia ni mukethia mwono. Tu akete ka mwono. Ambia mulio mukethia sana. Ah. Kie uwazi. Lakini nakaka zelo kena juki lepe ba uketo zihila we. Ni mwono ya wano mukethia. I swear na wadhia. Tigo eta wazi kana kuna. Abe ni mugeringa. Wali nikano yu. Ambi ambi. Ekana zisipo nje. Hello, mudanwa. Hello. Eh ma. Godinga. Wazi na za mudanwa. Ndangaze mwini sana. Na kebe ka. Eh na wa vadziaga ni tadi mama, nona twende dabani. Amen. Si da YouTube. Ye YouTube, embu kwa YouTube. Eh. Aya lika YouTube no ikitia bau. Ah,
Ningo kwanza ni wangu kwenye wambe hii. Nondo ni wakuli. Ya kaya ya kaya ya kaya ya liyamu leo zui. Ngunenge. Tanda bisa namba ya 0716. Tukawaita nundu kiseveni. Ya kango kwenye hindi tigwe. Ya tumitebali nko kwenye angilia ya mandu kwe kalamana. Hembu. Asali, niye zito kune toa yu? Kati mkune. Yeah. Azi yata wawo. Ndiye zene wa embu. Ya kati yu embu. Iii. Tazo yu embu. Hmm. YouTube. Kwish. Mleo. Siyo mleo. Sino toki kiangili. Isini ingili ligele. Osini wawo ayangili. Faina hatha wa isi. Ya. Kwa da simu wasi. Asanti. Mleo. Kwa nwazona. Kwa nundu ni omunga. Gomba TV alo. Kwa ningili kane manata. Nwende nola. Yes. Nika hatu wa kiyo. Wibigata. Ee kwejao ngazala nyi. Ayi diwa ta kwa ziada mata la nyi. Ni pomosi. Tala kwa kanete kwa kanete kwa kana. Eh. Ondwa ni ja kitaka ukamba. Ndio anya baadhi kanzi ale tangala tena clipper. Yes. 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 Nendo nenga ni namba yakwa. Mhm. Ni 0710 54 76 52 0710 54 76 52 0710 54 76 52. Isu niyo namba yakwa. Yeah. Na ingeuke mongwati katika simu. Tio undumio message Facebook. Ni wa manza clipper no inye. Be ungeuka mwili yakuku Elizabeth clipper. Oka angwache mungu. Kwa watache itakuwa nini kwa YouTube tu? Yes, kila kitu iku hapo. Okay. Nangaiya kumadhi mamono. Hmm. Bas. Ndi atana, tuya hako na show Nesa. Asante. Mwene ndi. Na newe Nesa. Make sure nwa subscribe ya Clipper channel. Ii mwa. Ii. Out. Ii. Clipper mangu, tu mwabeandu wako kachavini. Ni mwabeamu, no? Ii. Ii. Tuwe kwa mwemi ngemo no. Asante. Onagwa ni newe mweo kuhidi ya nenu. Ii. Ii. Nikedi ya kutho kwetika waida. Very true. Ii. Ndio kwa dojo yenge please mwende DJ tunaingia wadi wa back to center tunaichambia huo naitwa hello clear tutwele kuku tukilie mwe kutu tumine mwe ndete tiazi yuto ndo kwa moto zunge wadi uti hiyo ndiza sawa kumuzia hizo kile jambe ili anakasolo kuacha kuacha kabisa ba ngo kama nya timu yote mwenye gara ninye gamu kama ngo ninye ngo kuya ningina nungiwo ni ogile kwa kwaza no ni po bwana nitume ikato kwa wadi na ile vitu na hesabu zia hizo tukaelea na Monday eh kabisa ni Monday kati ni wewe leo ni kwacha. Aya ni nawe doni. Oh, we are. Yeah, yeah. Tuya nesa. Trade ya. Eh, good.